Walimu wa sekondari msingi katika kaunti ya Samburu wamefanya maandamano mjini Maralal hadi katika afisi ya tume ya walimu tawi la Samburu kushinikiza tume hiyo kuheshimu uamuzi wa mahakama wa kuwapa ajira za kudumu. Walimu hao wameapa kukatiza masomo hadi pale matakwa yao yatakapotekelezwa. Mwandishi wetu Boniface Barasa anatuarifu zaidi. Ni walimu wa sekondari msingi katika kaunti ya Samburu wakibeba mabango katika barabara za mji wa Maralal kuelekea katika afisi ya tume ya kuajiri walimu nchini ya TSC kuwasilisha lalama zao kuhusiana na mgomo unaoendelea. Mgomo ambao wanataka kwamba mwajiri wao tume ya TSC kuhakikisha kuwa inaheshimu uamuzi wa mahakama ya kupendekeza kuwapa mkataba wa kudumu. We have got your petition and as a result we are going to forward it to the necessary office. We deserve to be employed on permanent and pensionable basis. We cannot continue to work for the government with that little stipend. And the parents of this county and the country at large should listen to this, that there is no teacher who is in school. Your children are in school without teachers and the government does not want to hear you. So we want to call upon the government of this republic, we want to call upon the parents even to wake up and demonstrate together with us. So therefore we would like the TSC to advise the national government to allocate a supplementary budget to cater for the confirmation of JSS teachers so that we can go back to work and also compensation of teachers. It is in public knowledge. Letters za walimu zinapeanwa kwa baraza na our CS na kwa mazishi na our MPs na sisi tuko na commission hapa. It is very sad because tulinyimwa sisi ku apply for the replacements zilikuwa. Baada ya kuwasilisha lalama zao katika tume ya kuajiri walimu nchini ya TSC tawi la Samburu, baadhi ya walimu hawa wamedai kupokea vitisho kutoka kwa wakuu wa shule wanazosomesha. So from our institutions are making calls to us asking us where we are. When you try to explain, you have been told that they have been told by the TSC here at Samburu to forward the names of those who are absent in school. Now I'm asking, if internship is illegal, are we allowed to go to school? No. Then why should they follow us? Why should they threaten us? We know where these threats are coming from. These threats are not coming from the TSC, from the head teachers. They are coming from above, from the TSC headquarters. They want to compel us to go back to school. Walimu hawa sasa wameapa kuendelea kusalia majumbani hadi pale mwajiri wao tume ya TSC itayari kutekeleza maamuzi ya mahakama. We are willing to go back to school but with a confirmation letter. A letter that is saying you are employed permanent and pensionable term. Mgomo huu sasa umedumu kwa wiki moja tangia ufunguzi rasmi wa shule hiyo siku ya Jumatatu, wakiapa kuendelea na mgomo huu hadi pale kilio chao kitasikizwa. Hivyo basi inaiweka hatma ya masomo ya wanafunzi kwenye njia panda. Boniface Barasa, Runinga Citizen, makao makuu ya tume ya kuajiri walimu nchini ya TSC tawi la Samburu, kaunti ya Samburu.